Wanjo's Health Diary today is a special edition. We look at the mother, and especially the mother after delivery. Today we're going to talk about postnatal massage, which is also known as mother roasting. Massage is a critical service, especially after a mother gives birth. The massage is meant to promote recovery, to ensure that the mother then progresses well and also helps them get through the aches, the pains, and the fatigue of pregnancy. So we have a special guest today. Her name is Saumu Nimwaka. Karibu sana Saumu. Asante sana Joy. Unajulikana kama Mama Kanda. Kazi ya Mama Kanda ni gani? Ni kazi ambayo inasaidia wamama baada ya kupata mtoto, huwa anasikia uchovu. Sasa akinipata ndio sasa ninamuelezea vile huwa ninafanya kuanzia mwanzo, kumchoma kama vile sisi wenyewe Mijikenda tunavyofanya. Na maji moto inasaidia kutoa uchovu wa mwili, na pia pengine mtoto wako wa kwanza ulivyopata ulikuwa tofauti sana na huyu pengine wa pili utakayekuwa umempata, utaona tu tofauti. Sasa kuna muhimu wake wa mtoto wa kwanza na wa pili. Wa pili kawaida utajisikia tofauti mpaka utaniambia haki ningelijua ningekuwa si ningekando mara ya kwanza. Lakini sasa haukuwa umejua, lakini bado hujapoteza nini wakati umenipata na tunaendelea. Na huwa tunatumia maji moto na chumvi. Chumvi ni kama antibiotic. Tukitoka pale kwa maji moto kukuchoma, tunaenda kwa massage. Haijalishi ni mafuta gani, mafuta yoyote ile mwenyewe unataka. Lakini sana sana mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi ndo muhimu, kwa sababu hata mimi nilikuwa na hayo mafuta. Bado watumia mafuta ya nazi? Ninayatumia kwa sababu ile ni mafuta ya kiasili. Na labda kuna wakati maalum wakati mama anafaa kuanza kukandwa baada ya kupata mtoto? Anastahili akandwe, kwa sababu asipokandwa huwa kuna madhara fulani. Kama ile kikwetu sisi, ukipata mtoto huwa ni lazima ukandwe, uchomwe na ukandwe. Na sisi kwetu huwa ni mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Sasa badala ya ile usikie mwili wako unaingia baridi, ukitumia hizo vitu hakuna kitu utasikia kwa mwili wako, na utalea mtoto wako vizuri mpaka zile 40 zifike, sherehe inakuwa. Labda kuna dharura zozote mnaangalia wakati mnakanda wa mama? Kuna vitu zingine kwa mwili inastahili iangaliwe, kwa sababu kama tumbo ni muhimu sana, kwa sababu usipopie kanda tumbo na kuifunga, nyumba ya uzazi huwa inafura, kawaida huwa inafura. Na ikifura, kuna wengine inarudi haraka na wengine inabakia vile vile kubwa. Sasa unaonekana tu uko tu kama uko na mtoto lakini hauna mtoto. Tukikukanda, tukimaliza, tunakufunga leso, na wote ukapiga nduru bado ni lazima leso utafungwa. Sasa before hizo 40 days ziishe, huwa mtu ako sawa. Na labda mtu asipokandwa, tuseme baada ya kupata mtoto, labda aseme nataka kukandwa na mtoto wake amefikisha labda miezi 9 ama anaelekea mwaka mmoja, kuna tofauti ya kukandwa baadaye na kukandwa wakati huo huo baada ya kupata mtoto? Huwa kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu huwa tunataka pale mapema mwanzo. Kama amepata kawaida mtoto, ile huwa inatakikana tu. Kama ametoka, kama pengine amezalia hospitali, akiingia tu kwa nyumba maji tayari iko kwa jiko. Eti Saumu yuko hospitali yuatoka, ukifika pale tu maji ndo hiyo bila kula. Tuko na choo na pia tuko na mahali tunaita ua, hizo bathroom, lakini si zile za kinyumbani tu. Sasa kule huo unatandikiwa kama ni mkeka ama gunia, bora tu ukilalia utakuwa unachomwa vizuri. Sasa kule huwa before uzae mafuta huwa yametengenezwa ya nazi.
Sasa ile kule unamwagiwa, ndo hata ile majimoto ukirushiwa, hauwezi ukafeel sana kama inakuchoma. Lakini ukitoka pale, unasikia mwili wako umeachana kabisa, yani uko fiti kabisa. Hakuna tofauti yoyote. Clients wako wengi, haswa ni akina nani? Nani anaweza kukuambia wa kwanza? Either ni mama ama ni marafiki zake? Mara nyingi ni mama. Mama ndo huwa yuahitaji na mapema. Sasa kama pengine umeongea na mama na kumetokezea mwingine na pengine bado hajapata mtoto lakini anasikia mwili wake uchovu, pale nitaongea na yule ambaye yuko sawa, nimwambie kuna mama ambaye hayuko sawa na itabidi niende nimhudumie mwanzo. Ninakuomba tu niende nimhudumie, nikitoka kwake saa fulani nitakupitia. Na kabla nifike pale huwa nina SMS mtu, namwambia haya niko njiani, ili nikifika pale awe yuko tayari na tunaendelea.